Karibu sana katika mpango mzima maisha asubuhi ya mio Captain Alex Mwakideo. Naitwa mzee Jalas mwenyewe. Katika hashtag leo ni Alex na Jalas Kikwetu Wednesday. Hiyo ina maana kwamba tutakuwa tunakuonyesha utamu ulioko katika maeneo ya Mombasani katika 105.1, tunaingia Kisumu City, tutakupatia utamu wa kule katika 105.3. Yaani tunakuonyesha utamu wa ngoma za Kikwetu katika kaunti mbalimbali. Inakuwa safi sana. Usisahau kwenye show bado tuko na zawadi kemkem. Tuko na watu tano watakaojishindia shilingi 1000 katika Mcheza account yao. Kuna wale watakaojishindia GoTV 3 month subscription, alafu kuna wenye watakuwa naenda nyumbani na decoder zao safi za Star Time. Bila shaka pia the last, kuna wale ambao watakwenda nyumbani wakiwa na airtime 1000 kutoka Mpesa. Wawili kwa mpigo. Katika mpango nzima Mpesa, hakikisha jiunge nasi toka sasa hivi asubuhi saa 12 hadi 4 asubuhi. Unabisha! Pa!